Awali, utaratibu wa mtu kuandika wosia ili atakapofariki mali atakazoacha zigawanywe kwa kina nani na kwa uwiano gani haukuwekewa maanani sana kutokana na uelewa mdogo wa sheria miongoni mwa walio wengi. Lakini kwa kadri mazingira ya utandawazi yanavyokuwa na pamoja nayo uelewa kuongezeka, swala la kuacha wosia limeanza kuwa la kawaida hata kwenye jamii za vijijini. Kwenye kijiji cha Ngumbaru kilichoko wilayani Siha mkoani Kilimanjaro ndiko anakoishi Josephine William, mama mjane ambaye alinufaika kutokana na marehemu mume wake kupokea ushauri wa kuandika wosia na kumwachia. Wakati mume wake akiwa bado hai, siku moja msaidizi wa kisheria aliwatembelea, na katika mazungumzo yao swala la wosia lilichukua sehemu kubwa ya maongezi hayo. Nilikwenda kwenye mafunzo mwaka 2013. Nilipomaliza mafunzo nikafika hapa nyumbani kwa mzee William Kilindi. Kamkuta huyu mama wakati ni wa uhai wa mzee, bado hajafariki. Nikamshauri yule mzee kwa sababu alikuwa watoto wake walikuwa hawako karibu na huyu mama. Nikamshauri baba, nikamwambia baba, naomba ujitahidi kumwandikia huyu mama wosia kwa sababu tatizo likitokea ukifariki utamwacha mama babaya. Basi huyo baba akanisikiliza na tulikaa kwenye mti pale, na baba na mama tukawa tunashauriana kama tunatania lakini kumbe tunamaliza. Basi tulivyomshauri mzee akakubali kuandika wosia, akamwandikia mama wosia kwamba mali zote zisizohamishika ni mali za huyu mama. Kilichotokea ni wakati mzee alipougua, ikawa namuuguza. Sasa ikawa wale watoto hawako karibu na mimi. Hata nilipomuuguza mpaka mzee akanitoka, basi watoto yule mtoto mkubwa baadaye akaja kudai haki za mama yake. Sasa ndio akaambiwa, wewe ulikuwa wapi? Sasa ndio kwa vile babaka alikuwa ameshaandika wosia, na huyu wanasheria naye akaja akamshauri mzee, baba akakubali kuandika wosia. Alipokubali kuandika wosia, basi nikatoa zile dokumenti ikasoma. Iliposoma basi hakupata la kuongea. Tulipokuja kukaa kikao, basi mzee ameshafariki. Mimi nikamwambia iliopo kuliko mimi sitaki, baba hajaenda na kitu chochote. Iliopo kuna shamba tulishika na baba kule, niende ikapimwe ili kusudi na yeye apate. Ikaenda ikapimwa, naye akapata heka yake moja, na mimi nikabaki na heka moja. Ingetegemewa kuwa baada ya kugawana mali kwa mujibu wa wosia ulioachwa kusingejitokeza jambo lolote jingine, lakini la hasha. Kwa mjukuu mmoja wa wazee hao, huo haukuwa mwisho wa mgao wa mali. Mjukuu mmoja alikuja maana tulikuwa tumenunua pikipiki. Sasa ile pikipiki baba huyo mtoto akawa sasa ananyemelea ile pikipiki aichukue. Sasa huyu mmoja mkubwa ndio akaniambia, bibi, iliyopo uuza nini? Uuza hii pikipiki. Na wazee wa ukoo wakanishauri ile pikipiki tukaiuza, nikanunua ng'ombe. Kanunua ng'ombe zangu 2. Kuna uwezekano mkubwa ya kwamba endapo marehemu asingeacha wosia kungetokea mgogoro mkubwa sana ambao usingemwacha Josephine pale alipo leo. Umuhimu wa swala hili unahimizwa mara kwa mara na wasaidizi wa kisheria kote nchini kwa kuzingatia ukweli ya kwamba sheria inampa mjane haki ya kumiliki mali zilizoachwa na mume wake kwa kuzingatia maelekezo yaliyomo ndani ya wosia. Wanawake kote nchini leo wana nafasi kubwa zaidi ya kunufaika na haki zao kutokana na uwepo wa huduma za msaada wa kisheria zinazojumuisha elimu ya kisheria na utatuzi na usuluhishi wa migogoro, na hivyo kuendelea kuishi kwa amani na utulivu huku wakijenga familia zao. Mpaka sasa hivi naendelea kwa amani kwa sababu niko na wajukuu hapa nyumbani. Huko mbeleni naona maisha yangu kama Mungu atanihitaji na mimi naachia wajukuu wosia. Wanawake wengine wanaojikuta katika mazingira kama Josephine wana jambo la muhimu la kuchukua kama msingi wa kutetea haki zao ambazo zinabebwa na uwepo wa wosia pale ambapo mume anafariki. Elimu hii muhimu isingeweza kuenea kwa urahisi kama isingekuwa sehemu muhimu ya programu ya LSF ya upatikanaji wa haki. Programu hii inawapatia wasaidizi wa kisheria fursa adhimu ya kufungua milango ya haki kwa jamii kote nchini. Kwa kweli na mimi ninawashauri, kwa maana wako wengi waliofiwa na mabwana zao. Wako wengi tu hapa kijijini. Labda wakupata mwongozo wamuone msaidizi wa kisheria.